Ya karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Bwana, kikao kizito kwa klabu ya Simba, na hii inakuja baada ya jinsi ambavyo kikosi hicho kimekuwa na muendelezo mbaya ambao haulizishi mashabiki wa klabu ya Simba. Kwa sasa wanachokifanya ni kuweza kuwashinikiza viongozi wa Simba Sports Club kufanya maamuzi ambayo yataweza kutatua shida hii na kuweza kuendelea na furaha ambayo wameweza kuipata ndani ya misimu minne. Na hii inakuja baada ya performance ambayo iliweza kuonyeshwa hiyo jana katika mchezo wa KMC, na unaona ni jinsi ambavyo jinsi kikosi hicho cha klabu ya Simba kilivyoweza kucheza kwa uwezo hafifu kabisa, kama unaweza kusema hivyo, kutokana na mashabiki wameweza kuizoea timu yao kuweza kucheza na kuonyesha mpira safi kabisa. Na jukumu zito ambalo ameweza kupewa Suleiman Matola na hiyo jana, kutokana na jinsi ambavyo ameweza kulionyesha, na unaweza kusema kuwa klabu ya Simba wana mtihani mzito kuelekea katika mchezo wao ambao wataweza kucheza tarehe 10 kama sikosei, wakiweza kucheza na Nyasa Big Bullets katika mchezo huu hapa wa ligi ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua za awali. Lakini pia mashabiki wameweza kutokwa na imani kuelekea katika mchezo huo kutokana na jinsi ambavyo hali ya kikosi. Lakini ukiangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja na quality bora ambayo wanao wachezaji wa klabu ya Simba, basi wana jukumu zito kuweza kulifanya kuelekea katika mchezo huo, huku klabu ya Simba Sports Club na viongozi kuweza kutatua tatizo hili kwa kuweza kumleta kocha mpya, lakini pia kuweza kufanya maamuzi sahihi katika benchi la ufundi na kuweza kufanya kitu ambacho kitaweza kuwapa manufaa katika msimu huu. Na unaona ni bado klabu ya Simba ana nafasi kubwa katika msimu huu, na bado muda wanao kuweza kufanya maamuzi ambayo yataweza kuleta manufaa katika kikosi hicho cha klabu ya Simba. Na mashabiki wanachohitaji ni ushindi, licha ya malalamiko ambayo wameweza kuyatoa, lakini bado wana matumaini na kikosi chao, na bado hawajakata tamaa kutokana na jinsi ambavyo quality bora za wachezaji, lakini pia viongozi wa klabu ya Simba na jukumu zito kuweza kulitekeleza kwa kikosi hichi ambacho kwa sasa hivi kimekuwa kikiongelewa kwa matokeo mabovu ambayo hayaridhishi kwa jinsi ambavyo wameweza kuizoea timu yao. Bwana, usisahau kusubscribe.